Who's a man of God? Hizi chapo, ndio ule mama abarikiwe sana. Zipewe wachungaji. Wachungaji wakienda kwa ofisi, tukimaliza ibada. Sasa wapewe hizo. Wakule hata hao. Kuja, unaitwa nani? Naitwa Susan. Kwa nini ulipika chapo? Baada ya ulete unga ikiwa mzima. Nimepika chapo. Zipamamie kazi yangu, nimekuwa na rejection. Nikiandikwa kazi, mwenye ameniandika inamfaindi, lakini yangu nikiweka deni ndio inanisumbua pasta. Nataka tu niwekele mikono, sina lingine. Ni tu chapati. Zisimamie, leta mafuta. Acha kulia, mafuta tu. Kuanzia leo mikono yako itapata faida. Amen. Hautafanya kazi ya bure tena. Leta mikono. Hautafanya kazi ya bure tena. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jipake uso, baka chapati zijue. Umejipaka mafuta vile unazipakanga. Amen. Sasa, kuja. Unapikanga chapati? Wapi? Eh? Unapikianga chapati wapi? Na containers kwa hapa, hata niliandika compassionate cave. Napikaga chapati na nini? Napika chakula yote. Dongo. Ujue pa huyu. Tutaenda hapo lunch na wazee wale wa kasikudi kale kangu. Tutaenda kwa huyu lunch. Bili ya unga ni pesa ngapi? Bili moja ya unga. Bili ya unga ni pesa ngapi? Nataka kumnunulia moja ndiyo asiende hasara sasa. 20? 24? 28? 28, haya. Mimi nimekununulia bili mzima ya unga. Na agati koko nazibia we. Kapadeo gira we motu. Nae, Mr. Kuria. Huyu tulizika baba yake juzi na ni mzee mzuri sana wa kanisa. Amekuwa mzee mzuri sana. Anaitwa Cactus Property. Yeye huuza mashamba. Ukitaka shamba mzuri, very genuine, umuone baada ya ibada. Na yeye amemnunulia mafuta 10 liters. Na sasa eh? Naye Mofam amemuongezea bill ingine ya unga. Yeah? Amemnunulia bill mbili. Na akasema aende pale achukue cabbage kama 10. Osio mukawa wa kiumira. Sasa ako na bill 3. Hata akiweza nunua bill 2 na maunga 20, mafuta 20 liters. Si yako sawa sasa. Kuja. Huwezi peana kitu kwa madhabahu ufikirie inakuacha bure. Leo ilikuwa siku ya nani? Yake. Utakuwa mwaminifu nikupe pesa ama uga iletwe kesho kwa the roadstone? Nataka unga. Nataka unga. Amen. Si afadhali ya kujie unga kesho? Unga na mafuta. Sidio? Ama siendewe saa hii? Aichukue akitoka. Ama uwe unga ni mingi sana mara moja? Si ni mingi mara moja? Eh? Wadhi wa harani hakuke. Umesema ni kuwekelee mkono. Kuja hapa. Asiende hasara tena Mungu. Wacha kiwe ni mwanzo wa biashara yake kuinuka tena kwa sababu ana upendo. Aliomba maombi, wewe ukayajibu in Jesus name. Enda. Tutakuja hapo Tuesday. Tukute chapati ikiwa kadogo, utabia unga umepeleka wapi? Haya, powerhouse yake ni hiyo. Baby, si mnaambia kwa mkuje maombi kwa ofisi mnakataa? Alienda maombi. Nilimpata wakiomba na nginanga kwa ofisi. Lakini sikujua alikuwa anapitia shida gani. Amen. Hii ni ya the roadstone.
Hii ni nini? Ni nguo. Shiko wako wapi? Hizi ni nguo. Hizi shika hizi ni nguo. Chukua hizo. Hizo ni za hizo weka the Lord store. Mwenye nataka atakujia huko. Kuja kitu. Nijui mune haka ido isi gahodhile kwa kwa. No, mani ati li, dharu kide era mtu beru idhano kwa kwa naturi ya tatu. Nisi kwa weka ati. Okay. Leta vidu mwingine. Heaga atumia kwa. Kama we si vidu, enda itisha kwa na yako. Heaga vidu, wangu. Imebaki tatu. Siku. Siku numwe hangagi ya. Siku wadhuri ya nyuma leo humu. Siku waze wawa kwa humu. Haka kasichana, simu nakajua? Nika wapi? Kana kuwa kwa mamlilia, nakalipita mtihani. Ebu wambie ulikuwa na ngapi? 361. Yes. Kutoka Lilian's Children's Home, kalikuwa na 361. Hii ni pena nani? Huyo waunga, kuja. Sasa haona bado pesa zinamfuata. Uweka wagai, agotogia tena na tena. Muziziki yake vibaya nikipatia widows kitu, sidio? Unajua kuna single by choice na kuna single but married. Vyego kuna muda yego kuba. Ha, bene na muzi na kuogeta uge? No, kirai. Wana gasi go na jeria gilimo kwaja. Mwenye ya pastor anyine dingo ingo. Unafikiri akiwapiwa ni wa class hii anakuwa wewe. Sika hii pesa umeongezewa na kasichana. Enda usalimie mofa na umwambie akupee lunch, ni mimi nimesema. Juu ulipita vizuri. Na nika kule Lilian's Children's, kwa utoku dhomithia wakini wakari ya na maniuru. Unakuwa na muse? Sasa anaona live, atakuja. Yeah? Mr. Jonoge, kuna mtu ameleta mayai akasema upewe upelekee watoto. Ya kienyeji. Amen. Kuna mtu ameleta vitabu. Hapa bene ni mimi. Joy ile. Hapa bene zote zimechorwa mimi. Hizi wenda niwekee kwa ofisi. Hii ni mapenzi ya juu sana. Mwenye ameleta hivi vitabu. Haya mapenzi ya kufikie pia katika jina la Yesu. Sasa hapa kuna mtu ameleta nguo za baby boy. Na ziko baka na bag. Na ziko na diaper. Na ziko na wipes. Kuko na hey. Kikoi. Ziko na hey. Na ziza baby boy. Ona. Oh, ni garo. Ona. Oh, nitoka sichana. Nani yako na mimba kwa hii kanisa? Na kubwa. Nani yako nayo? Kuja. Yes. Onoreo mwono kuwa ugu. Amen. Sasa hizi atuwezi yeka kwa the Lord store. Sini ukweli? Sasa huyu dear expectant. Huyu dear. Sasa mwenye ameleta hizi, jiangalilie vile baraka husambazwa. Amen. Ukipata kakijana ni sawa mbalise hata kufa. Ukipata, unataka kasichana? Tiko unaomba Mungu. Kile kitakuja upokee. Watoto hupeanwa na? Sio kusema ati kijana hawezi vaa kanguo ka pink. Sawa. Anaweza akava. Unaitwa nani? Ruth Wanjiru. Eh? Ruth Wanjiru. Kutoka wapi? Ruiru. Ruiru. Unafanya kazi gani? Hakuna.
Haufanyi. Na unaongeza watoto kama mama. Haustuliwi na economy. Amen. Ruth, tumekuombea baraka katika jina la Yesu Kristo. Upate mtoto kwa njia salama na usisumbuke. Na akikuja mvalishe hizi kwa upendo. Hizo umepatiwa na kanisa. In Jesus name. Amen. Simameni tuchukue baraka haki. Tutalala huku. Ambia mwenzako huku titakuokuma huko. Na unapenda JCM? Munapenda hapa? Sasa ukiulizwa unapendea nini kanisa ya Hema? Eh? Kuna baraka? Pokeeni hizo baraka katika jina la Yesu Kristo.